Wavuvi wa mkoa wa Mara na Tanzania nzima, ombi letu hatujui mipaka. Wavuvi wilayani Rorya, kata ya Nyamagaro, kijiji cha Nyang'ombe katika mwalo wa Busurwa, wamuomba mkuu wa wilaya Rorya kuwatatulia changamoto na adha wanazokutana nazo wakati wakivua samaki katika ziwa Victoria. Changamoto tunazopambana nazo katika mialo yetu hii ya ukanda wetu wa Rorya kuhusiana na uvuvi tulio nao ni changamoto namba moja. Wavuvi wetu wanapokwenda kuvua, huwezi kuwaeleza kwamba hapa uko sehemu ipi, kwa sababu mwalo huu ni mkubwa na uko tambarare. Hatujui kwamba hapa ni Uganda au hapa ni Tanzania. Kwa asilimia kubwa tunaona kama tunapokuwa wanatekwa kule na kunyang'anywa samaki, ni sawa tunaona kwamba tunaonewa kwa sababu tunanyang'anywa samaki kwenye ukanda tunaojua ni wa kwetu. Kwa sababu tujui kwamba hapa tuko Uganda au tuko Tanzania. Wavuvi wangu walinyang'anywa mashine ambapo ilikuwa mwaka 2018. Mashine ngapi? Ilikuwa mashine moja. Spare 9. Wakanyang'anywa mashine na kupigwa na kuvutwa na wenzao, wakaletwa mpaka huku chini. Wakaleta taarifa, nikaenda kituoni, kutoka kituoni nikaenda Shirati, nikapewa barua. Nikaja nikakatibu wa BMU, wakaongea na Waganda. Walipoongea nao wakawaambia waende moja kwa moja mpaka wapi? Mpaka Uganda. Wakaenda Uganda wakafuatilia. Wakaniambia nitafute milioni 1, nikatafuta milioni 1 nikawapa. Wakaenda kufuatilia, walipofika kura kukuta ile mashine. Kwa sababu walienda na listi, hawakuipata ile mashine, wakawa wamerudi. Sasa ndilo langu nilokuwa nalo. Ilikuwa siku ya Jumamosi saa 3 za asubuhi. Waganda wakaja muda wa saa 3 tunazubua. Ilikuwa mitumbwi miwili za asubuhi. Walivyotukuta tunazubua, wenzetu wakaja kwetu sasa ili tukutane zile mitumbwi zikae sehemu moja. Waje sasa tuongee nao vizuri, kama ni kuwapa samaki tuwape tunazopenda. Na ndani ya hizo siku walikuwa safari 3 wananinyang'anya samaki. Kila nikienda wananinyang'anya samaki. Hiyo ilikuwa ni siku ya 3. Sasa nikawaambiaje wenzangu, paki hizi mitumbwi zikae sehemu moja, tuje tuwape samaki, tuchague hata samaki 6 au ngapi tuwape. Wenyewe walipofika hapa na kwenye ile gari hii kuruza hii yenye tairi nyuma hii, wakaanza kuturushia risasi. Ile kurusha risasi, mimi kufiatuka kutoka hapa kuja hapa nikawa nimerambwa risasi 2 hapo na kuamka kwenye mtumbo. Walipomaliza walivyonipiga risasi nikarara kwenye mtumbo. Sasa wakawasha mtumbo wao, wakaja kwetu sasa hapo kupakua samaki. Kamanda wa polisi Shirati naye alikuwa na haya ya kusema. Labda kwa upande wangu ni respondi tu habari ya Bwana Tabi kuvamiwa kwake kule, kwa sababu nilishiriki kwa kiasi fulani kwenye ufuatiliaji, na sio kwamba sisi kama serikali kama jeshi la polisi. Nadhani baada ya kupata taarifa ya Bwana Tabi nilimfuatilia kuanzia hospitali, alipofika hospitali ya Tarime na hata alipokwenda Musoma. Lakini nashukuru kwa sababu kuna jambo moja mmelizungumza, jambo la msingi sana ambalo linaonyesha ni ukweli, swala la kutokutambua nini mipaka. Hilo jambo ni la kweli ndugu zangu wananchi, na nafurahi kwa sababu hata wengi wenu wanakiri kwamba hilo ni tatizo. Hata hivyo, OC Marine ACP Kelvin awataka wavuvi kutovuka mipaka ya nchi na kuvua samaki kwenye maji ya Tanzania. Wavuvi wetu mnavuka mipaka, mnaenda kuvua sehemu ambayo sio kwetu. Na tayari nina rekodi ambayo nilichukua video record. Ninayo. Na hata mheshimiwa mkuu wa wilaya pale anayo. Kwa hiyo mkitaka uthibitisho upo. Na kuanzia sasa hivi nikifanya doria, nikikukuta wewe kwenye maji ya Uganda, na kuchukua picha na kuchukua na video kama ushahidi. Hivyo
DC Haule awasa wavuvi wa mwalo wa Busurwa kuwa wavumilivu, kwani serikali imesikia na itafanyia kazi changamoto kubwa inayowakabili ya kutokujua mipaka ya nchi. Lengo la mkutano wetu lilikuwa kupokea kero au changamoto zinazojitokeza huko ziwani, lakini pia kutaka kujua ni aina gani ya kero iliyoko kwa sasa kwa wananchi wetu kule ziwani. Kwa hiyo nawashukuru wale ambao ni mashuhuda kuanzia mwaka 2019 mpaka mwezi wa pili tarehe 22, ndugu yetu Paulo anasema alikutana na mama yao, na Stefano amezungumza vizuri sana kwamba ziko changamoto zingine zinatakiwa zitatuliwe kwenye ngazi ya taifa. Mfano, changamoto ya mpaka. Wananchi wengi hapa hawajui mpaka wetu unaishia wapi. Hilo sio jambo dogo, ni jambo ambalo linahitaji viongozi wetu walisikie. Wanalisikiaje sasa? Ziko njia mbalimbali za kuzungumza, mojawapo ni hii ya mikutano ya hadhara, nyingine ni mbunge anaizungumza kupitia bunge. Sasa changamoto ya mpaka inaweza ikawa, kwa nyinyi mnavyoizungumza, serikali inatakiwa ichukulieje? Kwa hiyo kama kwenye watu 10, watu 9 wamezungumzia swala la mipaka, inaonyesha kwamba tatizo la mipaka, katika matatizo mengi tulionayo kwenye eneo hili, mpaka ni changamoto kubwa, na labda hilo tatizo likitatuliwa linaweza likapunguza kwa kiwango kikubwa changamoto za wavuvi wetu kule ziwani. Na ni jukumu la serikali kuhakikisha tunavua salama. Sasa serikali haiwezi kuwa peke yake. Kwa hiyo kupitia mikutano hii tunaangalia pia wapi ambapo tuna changamoto.